Fikiria hivi, kwa sekunde chache tu. Mtu mmoja anatawala milki kubwa zaidi duniani. Mke wake anamsaliti, mwanawe anamkata tamaa mara kwa mara, na milki yake inayohusisha mamilioni ya watu inaelekea kuporomoka kama mti mkubwa uliongolewa na upepo. Na bado, usiku huo huo, mtu huyu anachukua kalamu, anaketi katika giza na anaandika maneno haya kwenye daftari lake: leo pia nitakuwa mtu mzuri. Je, hii ni udhaifu wa moyo au ni nguvu ya aina ambayo wengi wetu hadi sasa hivi hatujaipata? Jina lake ni Marcus Aurelius, mfalme wa Roma. Na leo tutachunguza sheria zake 10 za dhahabu za nidhamu ya nafsi. Sheria ambazo hazikuandikwa kwa ajili ya watu wa Roma ya kale peke yao, bali kwa ajili yako wewe unayeishi na changamoto za maisha ya leo. Kaa hapa, kwa sababu moja ya sheria hizi inaweza kubadili mkondo wa maisha yako kabisa. Marcus Aurelius alijiuliza swali hili kila asubuhi kabla ya kuweka miguu yake kwenye ardhi baridi. Je, niliumbwa kulala chini ya blanketi joto hadi jua likichomeka? Swali hili linaonekana la kipuuzi mpaka unapofikiri kwa undani. Kwa yule anayezima kengele ya saa 3 usiku, akigeuka upande mwingine, akisema nafsi yake bado dakika 5, swali hilo linagusa maumivu ya kweli kabisa. Nidhamu ya nafsi, au kwa Kiswahili cha kina, nidhamu ya ndani, haianzii na msisimko mkubwa wa moyo. Haianzii na video ya motisha uliyoiangalia usiku wa jana. Inaanza na nia. Kwa nini unaamka na kwa nini unasimama? Methali ya Waswahili inafundisha penye nia pana njia. Nia ndiyo msingi. Bila msingi huo, hata nguvu kubwa haifai. Fikiria Juma wa Dar es Salaam, anayeamka mapema kabla ya alfajiri ili apande daladala yake na kusimamia kipato cha familia yake. Haendi kwa sababu ya furaha ya msongamano wa Morogoro Road saa 7 asubuhi. Anakwenda kwa sababu nia yake iko wazi. Familia yake, mustakabali wa watoto wake, heshima yake. Nia hiyo inamsukuma hata siku ambapo nguvu zimemwacha. Wewe, nia yako ni nini? Kwa nini unaamka? Sheria ya pili, jiamini mwenyewe. Sawa, umepata nia yako, lakini fikiria hali hii. Unatenda kwa bidii, unaendelea, na hakuna anayekupiga pongezi. Hakuna anayekusema umefanya vizuri. Hakuna kitu. Je, bado utaendelea? Marcus Aurelius alifundisha jambo zito hapa. Wajibu wa maamuzi yako, makosa yako na ukuaji wako uko mikononi mwako peke yako. Si mikononi mwa wakubwa wako, si mikononi mwa marafiki zako. Ukisubiri sifa za wengine ili usimame imara, wewe ni mtumwa wa maoni ya wengine. Ni kama Kamau wa Nairobi anayesubiri bosi wake amsifu ndipo atekeleze kazi kwa moyo wote. Bosi yule anaweza kwenda safari ndefu na Kamau akabaki amesimama mahali pale pale akisubiri. Sauti yako ya ndani, ile dhamiri yako ya dhati, ndiyo dira yako ya kweli, ndiyo mshauri wako mkuu. Kila siku unayosubiri uthibitisho wa mtu mwingine, nidhamu yako inayeyuka kidogo kidogo kama barafu chini ya jua kali la Mombasa saa 9 asubuhi. Sheria ya 3 ni kuwepo kila siku. Kubwa halifikiwi kwa changamoto moja ya ajabu, hufikiwa kwa hatua ndogo za kawaida zinazofanywa kila siku, hata siku ambapo moyo hauna hamu yoyote. Tafiti za kisayansi za saikolojia ya tabia zinaonyesha kwamba tabia mpya, kawaida mpya ya maisha, inachukua wastani wa siku 66 kuijengea msingi, si siku 21 kama wengi wanavyoamini, siku 66. Hii inamaanisha nini kwa vitendo? Inamaanisha kwamba kukosa mara moja hakukuangusha, lakini kukaa ukiimba wimbo wa nitaanza kesho, hiyo ndiyo inakufunga mlangoni bila kukuja ndani kabisa. Methali inafundisha, polepole ndiyo mwendo, hakuna njia ya mkato ya kudumu. Mtu anayehisi msisimko mkubwa leo na kesho anaacha, huyu si mtu wa nidhamu ya kweli.
Mtu wa nidhamu ya kweli ni yule anayekuja tena na tena, hasa siku zile ambapo hisia zimemwacha kabisa. Kwa sababu tabia ya kweli haibuniwi siku ya furaha, inabuniwa siku ya uchovu. Sasa jiulize, una miradi mingapi nyumbani kwako ambayo haijamalizika? Hata moja? Basi sheria hii ni yako. Sheria ya 4, jizoeleshe kwa hiari ugumu. Hapa ndipo falsafa ya Wastoiki inagusa jambo ambalo wengi wetu tunalikimbia kwa nguvu zote. Wastoiki, wana falsafa wa Roma wa karne ya kwanza, walitafuta kwa makusudi hali ya usumbufu wa kawaida: kuoga maji baridi barafu, kuruka mlo mmoja kwa siku, kukaa kimya katikati ya kelele, kutembea bila koti wakati wa baridi. Kwa nini wangefanya hivyo kwa hiari? Kwa sababu faraja inazorotesha akili, na akili iliyozorotesha haiwezi kukabiliana na matatizo ya kweli ya maisha yetu. Fikiria askari wa Jeshi la Ulinzi la Tanzania wanaopitia mafunzo magumu sana katika kambi zao. Hawafanyi hivyo kwa sababu vita inaendelea leo hivi. Wanafanya hivyo ili siku vita itakapokuja, miili na akili zao zikuwe tayari kabisa. Vivyo hivyo, mtihani mdogo wa leo unakufanya uwe imara kwa mtihani mkubwa wa kesho. Hii si sitiara ya kisana, hii ni sayansi ya nidhamu ya nafsi. Jaribu kitu kimoja kidogo leo ambacho kinakuleta usumbufu wa kawaida. Utajifunza nini? Utajifunza kwamba maumivu madogo hayakui, na ujuzi huo ni silaha yenye nguvu kuliko yoyote unayoweza kununua. Sheria ya 5. Tumia nguvu ya kujua nini kiko mikononi mwako. Hapa kuna chombo kikali zaidi katika sanduku la Wastoiki. Chombo ambacho Marcus Aurelius alitumia kila siku, hata akiwa mfalme wa milki kubwa zaidi duniani. Fanya orodha 2. Orodha ya kwanza: mambo unayoweza kuyadhibiti, matendo yako mwenyewe, maamuzi yako, jinsi unavyojibu changamoto, bidii unayoiweka kazini, maneno yanayotoka kinywani mwako. Orodha ya 2: mambo usiyoweza kuyadhibiti, hali ya hewa, msongamano wa trafiki mjini Dar es Salaam saa 2 asubuhi, mawazo ya wengine kuhusu wewe, hatua za serikali, siku za nyuma zilizopita. Kila dakika unayoitumia kulalamika kuhusu orodha ya 2, hiyo ni dakika iliyoibiwa kutoka orodha ya kwanza. Marcus Aurelius alifanya mgawanyo huu kila siku kwa sababu hata mfalme wa Roma hakuweza kudhibiti kila kitu. Na badala ya kupigana na ukweli huo, alichagua kuzingatia yale yaliyokuwa mkononi mwake. Na hiyo ndiyo iliyomfanya awe imara. Wewe leo, nguvu zako unazitumia wapi hasa? Sheria ya 6. Kamwe usicheze mhanga. Marcus Aurelius aliandika maneno haya yenye uzito mkubwa: kazi yangu imekwisha, lakini bila malalamiko yoyote. Malalamiko ni kama dawa ya kulevya kwa akili ya binadamu. Yanatoa utulivu wa dakika chache, lakini tatizo linabaki, na wewe unabaki dhaifu zaidi kuliko ulivyokuwa kabla ya kuwa. Ukikutana na kikwazo, badala ya kuuliza mbona mimi, uliza swali hili badala yake: hii inawezaje kunifanya niwe imara zaidi? Wajibu una maumivu yake, ndiyo, lakini uhuru unapita njia hiyo hiyo. Mtu anayeendelea kusema kwamba kushindwa kwake ni kosa la mazingira daima, kwamba hali yake ni kosa la wengine daima, huyu mtu amejifungia mlango wa ukuaji wa kweli. Methali ya Waswahili inafundisha wazi: mtaka cha mvunguni sharti ainame. Huwezi kupata unachotaka bila kuchukua wajibu kamili wa hatua yako. Kipande cha ukweli. Mnamo mwaka 2023, utafiti wa wataalamu wa saikolojia ya tabia ulionyesha kwamba wastani wa binadamu anatafuta furaha ya haraka, starehe ya muda mfupi, mara 150 kwa mwaka mmoja. Mara 150 kila siku. Simu ya mkononi, chakula, uthibitisho wa wengine kwenye mitandao ya kijamii, burudani ya papo hapo. Wewe
Unayeangalia video hii sasa hivi, ni mara ngapi kweli? Sheria ya 7. Jifunze kuahirisha starehe. Kuwa mtumwa wa tamaa za wakati huu, hii si uhuru. Hii ni utumwa wa hali ya juu. Utumwa unaovaa mavazi mazuri ya uhuru. Kutaka kitu sasa hivi hakumaanishi unapaswa kukipata sasa hivi. Wastoiki walifundisha hivi kwa uwazi. Mantiki, akili ya busara na ya muda mrefu, lazima iwe na nguvu zaidi kuliko silika ya muda mfupi. Na hii inafanya kazi kama misuli ya mwili. Kadri unavyoitumia, ndivyo inavyokuwa na nguvu zaidi. Kadri unavyoiacha, ndivyo inavyodhoofika. Fikiria Tariq, mwanafunzi wa chuo kikuu Nairobi, ambaye ana mitihani mkubwa wa mwisho wa mwaka kesho asubuhi. Usiku wa leo, marafiki zake wanampiga simu wamwambie waende pamoja kwenye sherehe ya mitaa. Kila silika yake inasema nenda tu, mara moja tu. Lakini mantiki yake inasimama kimya kimya, inauliza, starehe ya usiku mmoja dhidi ya mustakabali wa miaka yote ijayo, ni uchaguzi gani? Hiyo ndiyo nidhamu ya nafsi katika vitendo vya kawaida vya maisha. PNI. Sheria ya 8. Pumzika na upinzani wa wengine. Marcus Aurelius alifundisha kwa utulivu wa ajabu. Angalia ndani ya moyo anayekukosoa. Utakuta nini huko ndani? Hofu zake mwenyewe, jivu wake dhati, tamaa zake zisizofikiwa, maumivu yake ambayo hayajatibiwa. Maoni yake yanayotoka mahali hapa hayaondoi thamani yako hata kidogo. Yanaweza tu kuiondoa kama wewe mwenyewe utaruhusu. Ulimwengu wa kisasa umejaa kelele nyingi mno. Mitandao ya kijamii imefanya kila mtu kuwa mtaalamu wa maisha ya wengine. Na katikati ya kelele hizo, mtu wa nidhamu ya kweli anajifunza chombo kimoja muhimu sana: kuchuja. Fanya kama mkulima makini wa nyanda za Kilimanjaro anayechagua mbegu zake kwa makini kabla ya msimu wa mvua. Si kila kitu kinachomfikia kinastahili kupandwa. Chagua kwa makini sauti unayostahili kusikiliza na zile unazostahili kupuuza kabisa. PNI. Sheria ya 9. Fuata mfano wa wenye hekima. Unapokutana na wakati mgumu, unapokaa katika giza la uamuzi mkubwa, jiulize swali hili: Marcus Aurelius angefanya nini hapa? Au mtu mwingine unayemheshimu sana? Au toleo bora zaidi ya nafsi yako mwenyewe, yule wewe ungependa kuwa baada ya miaka 10? Hekima ya kweli haiji tu kutoka kwenye kurasa za vitabu, ijapokuwa vitabu vina thamani yake. Inakuja kwa kuona jinsi watu wenye kanuni wanavyoishi hali halisi na kufuata mfano wao wakati maisha yanakupima. Chagua mfano wako kwa makini. Uangalie ulimwengu kwa macho yake, kisha tenda. Methali ya Waswahili inafundisha ukweli huu kwa maneno machache: mtu ni watu, tunakuwa kwa kuambatana na wale wanaotuzidi. Hii si udhaifu wa mtu asiye na nguvu yake mwenyewe. Hii ni hekima ya mtu anayejua jinsi ya kupanda juu. Dakika ya kutafakari. Leo jioni, utafanya nini baada ya kuweka mizigo yako ya kazi? Wengi wetu tutajibu nitapumzika. Na kupumzika kuna thamani yake. Hii ni kweli. Lakini Marcus Aurelius kila usiku alifanya kitu kingine zaidi ya kupumzika. Alijihisabu. Akajiuliza nafsi yake maswali magumu. Na hilo ndilo lilimpanga awe mtu wa namna yake. Mtu ambaye maandiko yake yanaendelea kusomwa miaka 2000 baadaye. Sheria ya 10. Chunguza siku yako kwa uaminifu kamili. Kila usiku kabla ya kulala, maswali matatu rahisi lakini yenye uzito mkubwa. 1. Leo nilifanya nini vizuri kweli kweli? 2. Nidhamu yangu ilijaribiwa wapi na nilijibuje? 3. Kesho nitafanya nini tofauti ili niwe bora zaidi? Uchunguzi huu wa kila usiku wa kujua jinsi siku ilivyokwenda unakufanya uwe mkweli nawe mwenyewe.
unakuvua kila uongo unaokuambia nafsi yako wakati wa mchana. Lakini kumbuka, lengo hapa si kujiadhibu kwa makosa yako. Lengo ni kukua. Marcus Aurelius aliandika maswali kama haya na mazungumzo haya na nafsi yake katika daftari lake la kibinafsi kila usiku. Daftari hilo leo linaitwa Meditations na linasomwa kwa heshima duniani kote miaka 2000 baadaye. Kwa nini linaendelea kusomwa hadi sasa? Kwa sababu kila usiku mtu huyu mkuu alifanya kitu kimoja ambacho wengi wetu tunakimbia. Alimwangalia mtu mmoja kwa uaminifu kamili, yeye mwenyewe. Hitimisho na wito wa kutenda kazi. Marcus Aurelius aliandika maneno haya ambayo yanabeba uzito hadi leo. Maisha ni mafupi na hatari kubwa ni kuyapoteza kwa mambo yasiyo na thamani ya kweli. Sheria hizi 10 si nadharia za kizamani zilizofaa zamani tu. Ni zana za vitendo kwa Juma anayesimamia daladala yake Dar es Salaam, kwa Kamau anayejenga biashara yake Nairobi, kwa Tariki anayesoma usiku kwa ajili ya ndoto zake, kwa kila mmoja wetu anayeamka kila asubuhi na kutafuta maisha ya maana zaidi. Swali moja tu linakuacha nawe leo. Kati ya sheria hizi 10, ni ipi iliyokugusa moyoni zaidi? Na muhimu zaidi, ni ipi utaanza kuitekeleza leo hii, si kesho, si wiki ijayo? Jibu lako lipo ndani yako. Sio kwenye video nyingine, sio kwenye kitabu kingine. Ndani yako. Andika jibu lako kwenye maoni hapa chini. Ninakusikia na ninajibu. Na kama video hii ilikupa thamani ya kweli, ipeleke kwa mtu mmoja leo hii anayehitaji. Huenda ni rafiki yako, huenda ni ndugu yako, huenda ni yule mtu anayepambana kimya kimya, ambaye maneno haya yanaweza kubadili mkondo wa siku yake yote. Wito wa kutenda kazi. Kama bado hujajiandika kwenye channel hii, fanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza kitufe cha jiandike hapa chini. Kila wiki tunachunguza falsafa, saikolojia ya binadamu na hekima ya watu wakuu, zote kwa lengo moja wa msingi: kukusaidia kujenga maisha ya makusudi, ya nidhamu ya kweli na ya thamani ya kudumu. Nia ikiwa nguvu yako na hekima ikiwa mwongozo wako. Endelea kufuatilia channel hii kwa video zaidi kama hii, na usisahau kupiga like.